fold the beds. Let no bono kuiv. When your mother, so long, we need them kun. Nimesemo gani mimi umeenda hataki kujua mimi umeenda mkundu unashautia nani kwa taki wewe ndo umeniita hivyo sasa mtu mwenye anaongea hivi nikako kwa kisiadi mimi umeniita hivyo if I check it time to know what to feel but I'm not sorry I'm lost in your eyes are you even real but don't you Hello guys, I am Vice from the Vice family. Welcome back to our YouTube channel. My wife and I, we have a flu, so she has offered to go for some meds for pharmacy. And you may notice it's been a minute since I pranked her. So guys, I have this mini camera, Ilenda set. I have this prank, get back prank. So guys, if you have not watched Ilenda prank, make sure you watch it. Stay tuned and watch the full drama. 2,000 years later. Unakunywa moja every night. Na kuna hizi. Ilikuwa nimeenda nikamwambia nipe citrus zimu na mapito. Anaka nyembe ni... Hizo ndo kunywa peke yako hizo. Yeah. Hizo mtu kwa nazo. Nashina na yeko nyo mishina. Ushinde, mishitai kujua kwenye ilikuwa. Sisi imetoka, yetu una make sense. Ana nikosea ku make sense. I'm going to go to the house. Nini shida na mimi nimefanya nini? Wewe ndio uweke food kule. Ngalia time. Sasa time nimefanya tangu nini ukaanza kuniambia kuhusu time. Na kula na masaa kwani wewe uko jela? Godero na skill kona anapiga kelele. Niambie shida ni gani usiniambie hivyo kwanza. Niambie hivi. Hizi madawa zenyu mnunua na hii timu sijui dawa zao. Wait. Sasa wani timu ndio tangu kukasirisha? Sisi tuli na wani. Story na? Wewe ndio uweke food wewe. Wani timu ama healthy? Wewe. Wani timu ndio tangu kukujamisha? Wewe ndio uweke food. Siweki. Wanisi nataka kukujamisha, nimefanya nini? Nimefanya nini? So angalia mpesa bala, nisiko na do. Wanisi nataka kujam, na setu ume... ume. Pretty huge civil war going on. Oh. So ndo kwa balance. Hey, sawa. Sasa wanisi nataka kujam. Ene, ene wiki food. Ene ndio issue. Ene wiki food. Wee mbono na nungulishi kwa nabuti. I'm going to go to the house. Nani chekesha?
Jesus. You haven't seen yourself in the mirror. Oh my god. You didn't shut the fuck up. Turn around. I want to take your photo. Kwanza food za leo zina ukipoa. Pesa yake ujiwa ukone, hizo ni mudzi gani? Hizo ni mudzi gani? Mara sijui una complain ya waneti. Mara sijui food zina ukipoa. Unakula harufu au unakula taste? We. Bongo kule. Eh, hizo food zako leo. Usikule. Chanazo. Hizi ni mambo bebe ni shida yako. Unataka tu kuniharibia mambo, nimeshinda vizuri. Yana si hivyo. Kama tu ninasubiri nimeshinda vizuri. Hata homa ni wewe ulinipatia. So kwani si homa ni kitu ndakusha tu kukupatana tu mapenzi. Even you don't know how to kiss with it. Yeah. Free, I'm just being honest. Sasa kama sijui kukiss, unaniambia nishiva mimi nafaa kunifunza. Bebe, how am I even in love with you? Jora kuna joko na maswali na juulizanga. First thank you jinga. Kuna maswali na kanga hivi na juuliza ni. Hebu nyamaza. Ana kwa nini kutoa wapi? Kama ina nisumbua nasikia njaa. Kai. Nani unanga tibu manas? Tibu manas sinisi na sinisi kwa we. Mimi wale mimi na mimi mimi sijui nilikutoa wapi. Sipati chaka. When you look at yourself, you can't look at me. Are you proud of yourself? Kabisa. Aka mwiko proud of me. I'm not proud being with you. Hata English ujui hapa. Ara sai kujua because me I'm not proud of you. Na sasa siungeniambia mapenzi. Anyway, maybe it doesn't matter. Mimi bora mimi niko proud of myself and I'm fine. Hiyo ingine jiweke. And huko utafute mwenye uko proud of. Mimi nipe pesa yangu tafadhali. Ukisema chukua huko hapa, wewe enda, niache huku. Sawa? Jibe kuna mali naenda. Kwa ukijua hivi. Juu unapikana squid. I swear mwanzo unapikana vibaya. Ah, oh, so hiyo mdomo wako ni jua kupika. Sujipikia muode. Kwani what's yeah. What's the big deal hapo? Mimi unaniudhi. Hapo bado niache. Mimi unaniudhi for no reason. Njoo na kunyamaza sasa kuongelea. I think it's just you. Wewe mwenyewe ndo unaniudhi tu. Yeah. So nifanye ama nibebe food nini kulia huko?
Because your presence ain't. What do you think they are? Come to think of it, even me, I don't see us going here. Anywhere. Wait, we don't want to make one relationship. I swear. Me, actually, I don't see us going anywhere. Let's do the actions. China, don't work on you. Want to leave, leave. Do you see even a future with us? Yeah. Do me, I don't see anything. You don't know what side you're fighting for. Oh, I get it. You're retarded. You don't understand a word I say. Yo. Kama utaki kukula, good, umeachana nazo, nakula shughuli. Na mbona mimi unanipatia nikule hiyo na wewe kuli? Na wewe kule hii? Mbona usikule hiyo? Si ni dasa mfu, we, hizo issue zako, JK. Ama unajipiganga wewe vizuri au unanipigia vibaya? Sisi kwa nini unaona kama sisi tumetoka port different? Is the same port. They are different places. No, different. It's only different place. So tukule pamoja ama? Zi, mbona usikule hiyo? Si nakula. Sasa hii. Nichukue nyama hivi na nikule kwa raha zangu. Wait a minute, wanna try to say ma? Could I find the hand of a couple of chapel? Yeah, I'm saying anything. Is it Nini by the way? Nini should I call? When was she down? No, leave it. Good. Take it from an old hand. Sleep any chance you get. You know? Miss Quelle, you're going to make a DJ movie, Emma. What do you mean? Una pause, una mute, and you can move in your name. It's been a shit echo. JTJ na movie, tafadhali. That's what I'm doing. Mimi, it was a very good day. I'm talking about the other. Miss Diapoliza. He's not arguing. I don't know, Jinky. If you let us run a bit, I'm not going to ask you to go. I see. Let me just get to maybe a kid to go. Let me just order. Do you chakula yako manze? Surely, chocolate is poor. At the same thing, one party had to plate it like on the right. Mona was cool, yo. Mona was cool, yo. Mona, you and Jack on the good. Ah, see. Food mingi. You should try a reduction of consumption. Kuna consumption yako yote imepotea. Naache.
Bored. Let's get it back in New York. Fuck no. Did Joe tell you where we were going back in New York? I don't know, Lee. He was bleeding from. Yenye umepikanisha tu venye unataka. Mm. Hata umeweka mapi hapo ndani. Mm. Na baadhi food unapika. I don't understand. Because you always give me ile iko on the right. Na it is thing you poor. And out there people know I'm eating healthy. Kumbe hata na mimi nakula vitoto as yuko. Msanii anasema nganini? Kelele za mkundu azifanye nini? Sana ni tamkundu. Kelele za mkundu azipasicho mimi ni bangoma. Hii. Sasa umeanza matusi. Ndio unafaa nini hapo? Sasa ni okay, sasa mimi ni mkundu. Ni msemo sawa? Ni mimi una tusi. You're insulting me. Sawa basi. Imefika hapo. Sawa basi. Ngoja, wewe nyamaza, imefika hapo. Kueleza chura azizuii ng'ombe kunywa maji, sawa? Ni mimi naita mkundu. It's okay. Vending issues. Wewe nyamaza. Sio unaona ni umeniita mkundu. Nimesemo. Msemo gani? Mimi umeniita. Hataki kujua mimi umeniita mkundu. Unashautia nani kwa? Taki wewe ndio umeniita hivyo. Sasa mtu mwenye anaongea hivi ni kama kwa kisiagi. Mimi umeniita hivyo. Eh? You walking away? Nafaa kukaa hapo voki nishautia hivyo. Kwani tupo hapo show mimi? Ongea venye unataka. You just do you. Yo ni misemo. Kueleza za mkundu hazipaswi choo. So unaniita mkundu in short. Nija kuita. Kama una feel wewe ni mkundu sawa. Ni mimi unaniita mkundu. Babe ni prank. Babe ni prank. Taki prank. Guys. Hey, uni hardcore. Uni hardcore babe kuja. Uni hardcore big time. Unaficha kamera. Uni hardcore. Guys, uni hardcore manze. Hey babe, when the gangster. Guys, uni hardcore. Is this the part where I was supposed to cry? Babe, umeniita mkundu. I swear. Babe, umeniita mkundu. Ni msemo. Babe, umeniita mkundu. So guys, hey. Ni kwa familia guys. Eh. Cuz mimi na usiezi hizi ni nini? She's a hardcore big time. Apa I have a gangster full time. So guys, I'd fall for my prank, but anyway, we will try next time. Prank yenyewe ujinga ngoja ni at invite guys. You are coming. Stay tuned guys, keep watching. Baby, bye.
wambie bae zi manze bebu menita mkundu kwanza guys na hii homa yote kwa nguvu ya ufanya ngoja. Hey guys, mesikia vya nimeambiwa mimi ni mkundu.